Ijumaa kuwasilisha maoni yao kuhusu mswada unaopania kuongeza muhula wa rais kutoka miaka mitano hadi miaka saba. Tayari baadhi ya Wakenya wamepinga mswada huo, huku wengine wakitaka muhula wa kuhudumu kwa rais na hata viongozi wengine waliochaguliwa kupunguzwa hadi miaka minne. Stephen Leto na taarifa hii kwa kina. Ni mswada ambao umezua mchecheto mtandaoni, huku Wakenya wakitaja mswada huo kuwa tu tamaa ya viongozi na uongozi. Mswada huo ambao umeandaliwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei umeshika kasi bungeni, huku Wakenya wakitakiwa kutoa maoni yao mwisho Ijumaa wiki hii. Mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akikosoa hatua ya kuongeza muhula wa rais na wabunge, akisema ni swala la kikatiba linalohitaji makini na kura ya maamuzi. The cycle is a 5-year term and it is stipulated it will be the second Tuesday of every August of the 5th year, and anything to change it now Kenyans need then to agree through a referendum because it's a major constitutional change. Kulingana na mswada huo mbele ya seneti, basi rais atahudumu kwa miaka saba kila muhula, kwa mihula miwili pekee iwapo atachaguliwa tena. Hii ina maana kuwa iwapo mswada huu utakuwa sheria, basi rais atakayechaguliwa kwa mara ya pili atahudumu jumla ya miaka 14 ofisini. Mswada huu pia unaongezea hadi miaka saba kila muhula wa bunge, maseneta, magavana na wawakilishi wadi, pamoja na wawakilishi wa kike. Seneta wa kaunti ya Kiambu Karungu wa Dhangwa ni miongoni mwa wale waliofikisha maoni yao mbele ya kamati ya seneti na kupendekeza kupunguzwa kwa muhula hadi miaka minne. Moving an amendment that proposes a 4-year term limit for the president, members of parliament, senators, governors and members of county assemblies. Why 4 years? Because it enhances accountability, encourage political participation. Kupitia mtandaoni, Wakenya wengi wamejitokeza kupinga mswada huo, wakitaka bunge la seneti kupiga teke. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi. Nacho kizaza kilizuka ndani ya kanisa.